السلام عليكم. KCSE 2018 topic inaitwa SADS. Tumeambiwa simplify root 54 plus 3 root 3 alafu divide by root 3. Kitu cha muhimu kuona ni kwamba kwenye denominator kuna sad, na huwa kwenye denominator sisi hatutaki hiyo sad. Sasa acha kwanza tuiandike tena. Taandika vipi? Root 54 alafu plus 3 root 3, kisha chini kuna root 3. How do you rationalize kitu kama hiki? Kumbuka kwenye SADS vitu vya muhimu viwili ni simplifying and rationalizing. Kwenye kusimplify, wewe ukumbuke tu kwamba root a times root b uwezo kazichanganya zikawa root ab, au mara nyingine root ab waifungua inakuwa root a times root b. Na sheria ya pili ilikuwa yakwambia hivi, root a over root b is equals to root a over b. Lakini hii sidhani tutaitumia hapa. Hapo ndo muhimu kwenye kusimplify. Ama ukija kwenye kurationalize, muhimu ni hivi tu. Ukiona root chini, tafuta namna ya kuiondoa. Sasa hapa kuna root 3 chini. Utaiondoa vipi? Utamultiply tu hapa times root 3 chini, na juu pia utafanya times root 3. Kwa sababu what you do to the denominator, you must do to the numerator. Hiyo ndo sheria kawaida ya fractions. Kwa hivyo weka brackets hapa, na hapa pia weka bracket. Chini, root 3 times root 3. Kwa kutumia hii sheria, root 3 times root 3 ni sawa na root 3 times 3 which is 9, na root 9 jibu litarudi litakuwa 3. Ama, wewe ona tu hapa root times root hapa, na ni the same ndani, itaondoka ile root jibu litakuwa 3. Sisi tulieka maksudi hapa root 3, kwa sababu tuajua root 3 times root 3 itafanya to rationalize denominator. Sasa juu itakuwa vipi? Kwanza utachukua root 3 times the first part, alafu root 3 times the second part. Root 3 times root 54. Badili ya kuandika root 54, mimi ningependa niandike root 9 times root 6, kwa sababu 9 times 6 is the same as 54. Kisha naongeza hapa times root ngapi? Times root 3. Kwa hivyo niweke mwanzo ama niweke baada? Wacha niweke mwanzo hapa, sio? Ama hata baada pia, sawa, times root 3. Kisha tuendelee. Plus, upande wa pili sasa ni this times root 3. Ambayo itakuwa vipi? Itakuwa 3, alafu times root 3, alafu tena times root 3. Root 3 times root 3 itakuwa ni 3. Najua upande huko wa pili, root 9 iko na jibu ni 3. Na hapa root 6 ndani yake kuna root 2 times root 3. Sijui kama umeiona hiyo. Ile root 2 tuiwache vile vile root 2. Lakini kumetoka root 3 hapa ndani. Manake 6 is the same as 3 times 2. Kwa hivyo ile root 3 times root 3 jibu litakuwa 3. Na hapa root 9 pia jibu litakuwa ngapi? 3. Kwa hivyo hapa tuna 3 na hapa tuna times 3. Jibu litakuwa ngapi? Jibu litakuwa 9. I hope imefahamika hiyo. Hapa kuna 3, kisha katikati kulibaki root 2, na hapa kulibaki root 3 times root 3, ambayo jibu likawa 3. Kwa hivyo ile 3 ya huku na 3 ya huku ikanipatia 9, na root 2 ikabaki vile vile. Kisha kuna plus, upande wa huku root 3 times root 3 is 3, na 3 times 3 ni ngapi? 9. Kisha yote bado iko all over 3. Maadamu kuna plus katikati, yamaanisha hii over 3 iko upande huu na pia iko upande huu. Kwa hivyo tu simplify na huku by 3 1 by 3 3 itabaki 3 root 2. Plus upande wa huku pia tuweza simplify by 3 1 by 3 3. Kwa hivyo jibu litakuwa ni 3 root 2 plus 3. Hii ndo final answer yangu.
na umeona imekuja kwa bahati nzuri, denominator mara nyingine ukisha rationalize ya baki vile vile, lakini mara hii tumeza kurationalize na pia tuka cancel na vitu vya juu ikapotea kwa kabisa. Kama hukuelewa vipi nimetoka hapa kuja hapa, nilifanya hivyo, ona I plus katikati, nikasema hapa kuna 9 root 2 over 3, kisha plus upande wa huku kuna 9 over 3. Ndio nikaweza kusimplify hapo by 3 1 by 3 3 by 3 1 by 3 3 ndio ikawa 3 root 2 plus 3. This was my final answer. Ukitaka maswali mengine, topic yetu ya SADS utaziona kwenye KCSE Med Familia, na ukitaka worked answers za hizi questions zote utaziona kwenye channel yetu ya Safina High School. Maswali ya kuanzia 1990 huko mpaka hapa 2019 zote utaziona kwa channel yetu ya Safina High School. Asante.